sera também sei. Wakenya wenzangu, mkuje mkule kuku hapa Wandege ya Kampala. Hivi ndio wanapika kuku bwana. Acha kukula hizo kuku, sijui zimepikwa aje. Kuku iko hapa Wandege. Unaweza tembea ukuje ukule kidogo bwana. Kuja usikie vizuri, nitawapea namba huyu jamaa na mpishi na manager yake. Kuku hata si pesa mingi. Kitu kama 500 peke yake. 500 ama 600 chips and chicken. Hiyo nitawaonyesha picha vile sasa vile imeiva kabisa. Hapa ni Wandege, hapa ni Kampala kabisa, hivyo ndio kuku ziko.